Nasemaje, nasemaje. Eh. Na wewe before tuanze kushuku wewe ni lele. Hebu dress kama msichana. Wacha kuvaa vinyanza hapo unatukombita hapo na unarusharusha miguu kama kama mwanaume. Eh, si atufai kuchaji maumbile lakini wacha kutukonfuse hadi tunadhani wewe ndio mwanaume. Na kazi yako unashinda na wanaume. Sasa tutajuaje wewe ni msichana? Juna. Unashinda tu na mademu. Hey! Chai! Okay. Dress, descend, and tujue aje. You are a guy. Otherwise, wacha kubievu kama, wacha kubievu kama ndume. You are confusing our medulla. This is Mr. Waza representing Feed the Garden all the way from Nyamira West to Mugrango. Okay, see you.